Sasa ni saa tatu kamili na somo ambayo tunaliangalia leo ni somo la tabia. Tabia ni nini? Mambo gani ya kufanya katika maisha yako kuwa na tabia njema, na hasa kutoa dharau wengine, kuwa na heshima kwa walio wakubwa, na pia kuwa na heshima kwa watu wote, hata watoto pia. Ishi ni ishi, niheshimu ni kuheshimu. Dunia mviringo, maisha ubadilika. Ya Emmanuel na Jesus. Sikiza hii. Usimcheke mwenzio, kumwona boyo kota abuni. Tumia nafasi kwake. Usimcheke mwenzio, umona boyo kota abuni. Tumia nafasi hiyo, uwa msaada faraja kwake. Usimdhihaki sababu ya hali yangu, usinicheke sababu ya shida zangu. Leo sina pa kulala, kesho nina nyumba ya kifahari pia na familia. Natembea kwa miguu bila gari nitapata, navaa matambara kesho yake nina suti. Ulimcheka ukamtusi sababu alikuwa chokora mtaani, ukiingia hospitali yeye ndiye anakutibu. Ona vile maisha hubadilika, ni enzi kiutu sinione mnyama. Kwani haya mambo huenda yakageuka, ulikuwa uko juu ujipate uko chini. Ulikuwa wewe tajiri ujipate maskini, aliyekuwa chini wakati wako yeye sasa ako juu. Tafanya nini? Mtoto wa mitaani na yeye aliye yatima, umonapo wafanya nini? Kama humjali mini kwambie, mtoto wa mitaani na yeye aliye yatima, umonapo wafanya nini?